Hello, karibu tena kwenye zoezi letu namba mbili ambalo leo tunaangalia pia mazoezi hasa ya kuanzia vidole viwili. Na metronome ya leo iko kwenye mapigo ya 3-4 ambayo ni 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. So kama kawaida tempo ni kuanzia 120 mpaka 160. So zoezi letu la leo linakwenda kitu kama hivi. So kama umegundua hii ni 3-4 count, na kama nilivyosema kwa mkono mfano wa kulia sawa, then left hand pia. Kwa hiyo unaweza ukafanya mkono mmoja mmoja then ukaja ukaunganisha yote miwili, lakini kwa tempo ya sasa ya 160 itakuwa speed kama hivi. So kama kawaida nasisitiza, endelea kuongeza tempo taratibu kutoka 120 unakuja 125, 130, 135 unaenda unaongeza 5-5 taratibu mpaka 160. Kwa hiyo hilo ndo zoezi letu la leo. Tukutane tena kesho kwa ajili ya zoezi namba 3 ambalo tutaliangalia siku ya kesho. Mungu akubariki.